kujifunza ni namna gani tunaweza tukaongeza speed ya internet katika simu yako. Kwa wewe mtumiaji wa simu za Android, ni rahisi sana, unaweza ku increase speed ya internet katika simu yako kutoka 4G kwenda 5G, ama mara 3 zaidi ama mara 10 zaidi. Wengi tunakuwa tunatumia internet iliyoko chini sana, lakini kuna njia simple kabisa ambapo unaweza kufanya na ukaongeza MB ama speed ya internet kutumika sana. Cha kwanza utakiwa kufanya, utaenda katika browser au setting ya simu yako. Tunaona hapa data inapowaka hapa juu kuna hivi 0.0 ks hapa nyuma. Kuna hizi naniza kwa zinacheza zinahesabu unapokuwa na browser na hesabu hapa. Hizi ni KBs. Sasa hizi KBs na gawanyika kama zinaenda polepole au kute hazifiki 100 kwenda juu, zinaishia 0 mara 0.ngapi haziendi mbali, kwamba speed inayotumika hapa ni ndogo zaidi. Fungua simu yangu kwenye upande wa setting ya kipengele cha data usage. Katika kipengele cha data usage nita select line husika ninayotaka niitumie. Kwa mfano, katika simu yangu na line 2 natumia line namba 1 ambayo ni Halotel, tunaitumia kwenye kuwezesha internet. So nitachagua line namba 1 internet, nitashuka segment ya kwanza, ya pili data saver siwash, nitaruka. Nitashuka cycle, utaifungua billing cycle. Hii billing cycle hapa kuna data warning na hapa juu kuna billing cycle, monthly cycle starting on. Kwa tutagusa data warning. Kwenye data warning hapa tumeweka 1GB. Cha kufanya wewe hapa njoo futa, andika hata GB 30 halafu save. No, hapa ni MBs, hapa tunaseti kuwa GB 30. Halafu na hapa juu kwenye billing cycle tutakwenda kuanzisha kwamba ianze tarehe ngapi billing cycle, kutoka tarehe 1 ya mwanzo, date of each month. Kila tarehe 1 ikifika niwe nimetumia GB 30 nitaset. Halafu baada ya hapa nitazima data mara 1, halafu then nitasubiri kidogo na nitawasha tena. Kwa ushauri ni vizuri zaidi ukafanya hivi kabla hujawasha data katika simu yako. So tuone ni speed inaongezeka vipi. Tunaenda tuka browse internet yoyote, tutaona ile speed ita increase pale kutoka zile KBs. Utakuta hapa juu ilikuwa ni search kwa KB kadhaa na baadaye na kusogea kuwa KB nyingi zaidi. Kama hivyo zinaanza 55, 100. Let's say twende YouTube, zitakuwa zinazidi nyingi zaidi, kwamba speed inakuwa ni kubwa zaidi. Angalia hapa juu inaanza 20, 61, 9, 0, 0, 70, 14, 4. Hapa juu 21 ngapi 108, 72 zinakuwa ni zinaongezeka, zinatumika MB nyingi. Warning ama onyo au angalizo ni kwamba unapokuwa na save hivi MB zinatumika sana na zinatumika nyingi zaidi. So cha kutakiwa kufanya, huwezi ukaseti hivi alafu kiwa uko busy. Unapotakiwa ukiseti hiki unafanya ile lengo lolo litarajie. Kama download kitu chako ni kirefu, kwa kitu fanya download ama file na download, utachukua muda, seti MB nyingi zitumike kama hivi, na download kwa muda mfupi kabisa kisha punguza. Okay, naamini mpaka hapa umeshapata picha ninachokizungumzia, ninachokimaanisha, na hapo utakuwa umeongeza internet speed kubwa zaidi kuliko hata ile anayotumia mtu yeyote yule. Kwamba unavyoongeza kiasi kikubwa cha MB ndipo speed inapozidi kuongezeka pia.